بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله تمشكور الله سبحانه وتعالى تكيوا katika msururu wa video tunazoelezea ndani yake kipindi kama hichi malezi katika Uislamu. Katika video iliyotangulia tulizungumza athari ya urafiki ama ya kusuhubiana katika malezi, inaweza kuwa positive na inaweza kuwa na impact ambao kwamba ni negative, yani kwa maana inaweza kuwa na athari nzuri ama athari mbaya. Na tukasema kuwa kusuhubiana kwaweza kuwa ni kwa binadamu ama kusuhubiana na vitu unavyokaa navyo wakati na wakati. Leo insha Allah Taala tutazungumza haya malezi yanaanza mapema muda gani. Yaani malezi yanaanza mtoto akiwa na miaka 7? Malezi je yanaanza mtoto anapozaliwa? Je, malezi yanaanza mtoto anapobalehe? Malezi yanaanza lini? Ni umri gani ama ni muda gani ambapo kwamba tunasema malezi ya kumlea ule mtoto ndio yameanza hivi sasa? Kuna watu wengi wanadhani akishazaa ndio mtoto anaanza malezi. Wengine wanadhani akishafika miaka ya kuwa ni mpambanuzi, miaka 6-7. Wengine wanadhania kwa akipaka akibalehe ndio malezi yanaanza. Lakini kwa hakika na usawa ni kwa malezi yanaanza mapema sana kabla hata kuzaliwa. Yanaanza mapema sana kabla hata hujashika ile mimba yenyewe. Yanaanza mapema sana kabla hata hujaoa ama hujaolewa kama ni dada. Malezi yanaanza kabla kuoa. Unapotaka kuamua kuoa. Bali tuweza kusema pia tukitaka malezi yanaanza kabla hapo. Yaani kwa maana yani malezi ya mtoto wako yanaanza na malezi yako wewe kwa mamako wewe na babako wewe. Na hivyo hivyo yanaenda juu. Lakini tushike tu hapa kwa malezi yanaanza kabla mtu kuoa. Kivipi? Wewe unapotaka kuoa ama kama ni dada unataka kuolewa, unapochagua yule life partner wako ambaye ni spouse wako, ni mume ama ni mke, ndo umeanza kumlea mtoto wako. Kwa sababu hata kama hajazaliwa ndo hapa wewe wamchagulia mtoto wako baba ama wamchagulia mtoto wako mama, ambaye kwamba atakuwa ni mamake, ambaye kwamba atakuwa ni babake, na ambaye yeye ndo mwenye jukumu first hand wa kumlea yule mtoto. Ukikosea katika kuchagua mume, ukikosea katika kuchagua mke, ushakosea tayari first step ya kumlea yule mtoto wako. Ukiwa feelings zako, emotions zako zimekughilibu, ukaona mume ambaye kwamba hafai, hana mienendo, hana ile misingi ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwekea katika kuchagua mume, ama kinyume umechagua mke ambaye kwamba hana misingi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwekea katika kuchagua mke ambaye kwamba atakufaa, ukajichagulia mke kwa sababu ya kudai penzi kisha yule mke mwenyewe haswilihi kuwa ni mzazi, ama yule mume haswilihi kuwa ni baba baadaye, utakuwa umeanza kufeli, umeanza kumdhulumu yule mtoto kabla hujamzaa. Tusikia sana haki za wazazi, wazazi wafanyie wema, wazazi mfanyie hivi, mzazi mfanyie mema, haki za wazazi katika Uislamu. Lakini pia tutambue kuna haki za watoto pia katika Uislamu. Uislamu umeweka haki za mtoto. Miongoni mwa haki za mtoto ni umchagulie mzazi ambaye kwamba ni mwema, umchagulie mzazi ambaye kwamba atajua kumlea yule mtoto katika maadili mema. Ikiwa wewe ni mwanamume, miongoni mwa haki za mtoto wako kabla hujamzaa ni umchagulie mama ambaye kwamba atakuwa mke wako, atakuwa ataswilihi kumlea yule mtoto kwa maadili ambayo kwamba atamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maadili ambayo kwamba atamweza kuishi katika jamii kwa uzuri na kwa wema. Na ukiwa ni mke, unapokubali mume fulani akuoe, ukikosea kuchagua yule mume aidha kwa kukusudia, utakuwa umeanza kumdhulumu yule mtoto haki yake kabla hajazaliwa yule mtoto. Na ziko haki nyingi miongoni mwake, haki za mtoto kumpatia jina zuri, miongoni mwa haki za mtoto nyingi ambazo kwamba tutazieleza mbeleni insha Allah Taala. Lakini muhimu nasema kuwa malezi yaanza unapofikiria kutaka kuoa ama kuolewa, kama ni mwanamke mwanadada, unapochagua unaporidhia fulani ndo atanioa
ama fulani ndo nitamuoa, basi umeanza kuamua ni malezi gani mtoto wako atapata. Kwa hivyo tuwe very careful tunapotaka kuchagua partner. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika kuchagua mume, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni nyinyi mwanamume ambaye kwamba mwaridhia dini yake, mwaridhia khulqa zake, tabia zake, basi muozesheni. Hii yote yaonyesha kuwa misingi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akikuwekea ukafuata, utakuwa umechagua, umeanza malezi aina mazuri ya mtoto wako ambaye kwamba wataraji kumzaa, alelewe na mume kama huyo ambaye atakayobaki. Vile vile mwanamke, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, asema tunkahul mar'atu li arba, mwanamke huolewa na mume nne, kwa uzuri wake, nasaba yake, dini yake na mali yake. Ukaangalia wewe katika hakisha, Mtume akasema ukiwa hukupata yote, basi fadhfar bidhati dini, angalia yule ambaye kwamba mwenye dini. Na dini tumaanishi kwa waswali sana ama funga sana, yule ambaye kwamba hulka yake inaweza kuwa mtu aswali sana, vajilbab sana, funga sana, lakini tabia yake yeye na wewe hamuelewa, yani hana tabia muamala mjema, afadhali mtu aswali faradhi peke yake, mke aswali sunna peke, afunge faradhi peke, muamala wake ni mwema kuliko mtu mwanamke ni sunna na tarawih na tahajjud, lakini huzumza naye wewe ni kibri, ni vita. Kwa hivyo katika kuchagua mke na mume ndo malezi yanaanza. Pia yanaanza wewe umetia nia gani unapotaka kumeamua mimi naoa leo, umeamua kesho naoa, umetia nia gani katika kuoa kwako? Umetia nia ambazo kwamba zamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Miongoni mwa nia ambazo kwamba tumewekewa katika nia nzuri ni kuoa kwa ajili ya kuthirisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tanakahu takatharu fa inni mubahim bikum al-umama yawm al-qiyamah, au fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Oaneni, yani kithirishaneni, kweni wingi. Kwa sababu gani anasema mimi siku ya kiyama nitajifani fakhiri kwa umma wetu wengine, kwa ummati wangu, angalia vile ummati wangu ni wingi. Kwa hivyo unapotia nia kuoa, nimetia nia kuoa kumsupport mtume siku ya kiyama awe na umma wingi. Nimetia nia kuoa nipate mtoto ambaye kwamba atakuwa atasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimetia nia kuoa nipate mtoto ambaye kwamba ataeneza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimetia nia kuoa mimi kujichunga na haramu, nisifanye zina, nisifanye uchafu. Nimetia nia kuoa pia kumtunga ule mwenzangu ambaye kwamba ni mmoja dada, na yeye alikumstiri na yeye asifanye tendo la haramu, kwa sababu wewe umejifanyia ifa, wewe umejikinga wewe na umemkinga mwenzako. Atakana nia zote hizi mtu anapoamua kuoa hapo ama kuolewa, azistahdhurisha, yani azihudhurisha katika bongo lake. Asiwe watu waolewa na mimi naolewa, watu waoa na mimi naoa, kama imekuwa ni kama culture tu, fulani ameoa na mimi, ama mzazi anasema mtoto wangu wenzake umri wake wameolewa, wangu hajaolewa, wataka kumuozesha tu. Ama kijana chako wenzake jimeti zake wameoa na mimi nimuozesha wangu. Umemueleza malengo ya kuoa, umemueleza nia za kuoa. Ndo sababu pia katika talaka kukithiri, kwa sababu watu waozeshwa kwa sababu wengine waolewa na yeye aolewe, kwa sababu mwingine aoa na yeye aoe, kwa sababu jimeti zake na classmates zake hasa wote washaoa na yeye. Yaani basi kufuata bunge ama kufuata group lake na nini lake. La, hayo si malengo ya kuoa, sizo nia sahihi ambazo kwamba zitakana ziwepo mtu anapooa. Kwa hivyo unapooa tia nia nzuri, tia nia kuhuisha ile mawadda na rahma ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia atatupatia katika ndoa zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nakuwa kupata haya mawadda na rahma, mapenzi na kuhurumiana, na inapatikana mapenzi na kuhurumiana ndo inapatikana ile ndoa kudumu kwa khairi, kwa baraka, na watoto wa baraka, na watoto wenye rahma, na watoto wenye kuhurumiana. Lakini ikiwa ni mapenzi ambayo kwamba si mapenzi tena, mapenzi ya kushindana, wewe ukifanya hivi mimi nitakufanya hivi, mimi nikufanya hivi, watu wanaopendana hawaishi hivyo. Wanaopendana waishi kupeana udhuru, wanaopendana waishi kusameheana, wanaopendana waishi kila mmoja kumpa mwenzake positive, yani mahali badhana njema, yani kumdhania vizuri, si mwenzako akifanya kitu tayari mfanya hivi kwa sababu hivi na hivi na hivi. Maadui ndio wanaodhania na hivyo, lakini mume na mke wanaopendana hamuishi kama maadui. Msiishi kama kwa akikosea kidogo basi amfanya kusudi, alikuwa atakuniudhi mimi, atakuonyesha mimi.
basi adui utaishi naye vipi ikiwa wewe mume wako ama mke wako ambaye kwamba wampenda yani kitu kidogo kifanya dhana mbaya. Kwa hivyo tuhuishe sunna ya kudhaniana vizuri katika ndoa, yani ili upate ile ndoa ipate mawadda na rahma ambayo kwamba Mtume sallallahu Mungu Subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye Qur'an. Pia tunaposema malezi yanaanza kwenye ndoa, ile ndoa yako bado shati ya nia ushaamua kufanya, wafanya kwa misingi ambayo kwamba yamridhisha Mungu Subhanahu wa ta'ala, ama wafanya kwa misingi ambayo kwamba wa kuiga au magharibi na ambayo kwamba sio Uislamu. Nikah yako kama ni mwanamume, ule usiku wa kwanza utakosa jamaa swala ya isha kwa sababu nikah nyingi zetu swala baada ya isha. Kama ni alfajiri, wafanya nikah baada alfajiri, utaswali alfajiri kwa jamaa. Yule mke wako ambaye kwamba utaletewa chumbani kwako umemwoa, ameswali siku hiyo dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, kwa sababu hata kama kawaida yake kuswali, wengi wanawake siku ya nikah yao wanakosa swala 3-4, ima azikose katika wakati wake ima asiswali kabisa. Sababu akienda salon ni 4-5 asubuhi, adhuhuri tayari ashaanza kupambwa, ashaanza kuchorwa, kama ashaanza kupambwa hawezi tena kuinua kutawadhi, hawezi kuswali. Alasiri itampita vile vile. Akiletwa chumbani, wewe akiletwa kama ni holi kupamba, ni tayari shavaa vile lake kama ni 3-4 usiku. Swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha imempita. Ikiwa amefanya bidii ameenda baada ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha imempita. Siku ambayo kwamba kubwa kama hii, wajenga nyumba ya ndoa, waanza na maasi, watarajia utazaa watoto ambao kwamba watakuwa na malezi mazuri. Watarajia utazaa watoto ambao kwamba utaweza kuwalea vizuri. Kwa hivyo tunasema malezi yanaanza kabla kumzaa ule mtoto, kabla kumshikia mimba, kabla ndoa. Unapoamua mume, na ile harusi yenyewe utaifanya kwa misingi ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaita wanaume na wanawake pamoja ambao kwamba ni si mahram, ambao kwamba si wenye kufaa kuwa pamoja, wacheze, wafanye mangoma, kufanyike maasi, alafu watarajia kizazi chema, watarajia malezi mazuri katika ndoa kama ile. Hasha wakalla. Kila kitu hupatikana kwa njia zake. Ikiwa wataka watoto wenye malezi mema, ndoa yako kwanza chagua partner ambaye kwamba ataweza. Kila mtu fil akhir tawfiqi ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho tawfiqi toka Mungu. Ni wewe fanya bidii yako. Make your effort. Fanya bidii katika kuchagua. Usiangalie mwenye pesa peke yake. Usiangalie mwenye kazi nzuri peke yake. Kazi leo iko kesho hakuna. Pesa leo iko kesho hakuna. Lakini maadili ndio muhimu. Na mwenye kutoa riziki ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia maadili. Ngamba au okay, una pesa utaambiwa haina neno, mimi nitamtengeza, nitamuongoza. Mwenye kuongoza ni Mungu, sawa, ndio waweza kufanya bidii, lakini hiyo sacrifice ya kujafanya effort ya kusema nitamuongoza kisha asiongoke yule mtoto wako atakuwa vipi? Kwa hivyo tusi take risk ya kuchagua mume drug abuse ama mke mchafu kisha kusema nitamuongoza. Hiyo kuulimwengu wetu sasa ni kama yani ndoto, yani kwa wingi waweza kaa na mtu kaongozeka, lakini si vizuri ku take risk kama hiyo. Kwa hivyo unapofanya ile ndoa yenyewe, waifanye kwa misingi ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ama la. Hapa pia ita determine mtoto wako malezi yake atakayopata ni malezi aina gani. Ikiwa utafanya mambo ya haramu, utafanya mambo yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe kama mama au mwanamke unaenda harusi, unaenda saloon, wafungua uchi wako wote, ufanywe waxing kwenye mapaja ambao ni tendo la haramu. Wanawake wadhani kwa aura ya mwanamume, ya mwanamke kwa mwanamume ndo mwili wake, lakini mwili wake wote, lakini mwanamke mwenzake wanadhani kwa anaweza kumuona kokote. Hasha wakala. Mwanamke kwa mwanamke mwenzake pia kuna aura, kuna limit ambayo kwamba katika kumtizama mwili wake. Hafai mwanamke kumtizama mwanamke mwenzake baina magoti na kitovu, isipokuwa kwa dharura ya matibabu, kwa dharura ya hali ya juu sana. Lakini kwa sababu mapambo, kuenda kufanya waxing ambayo kwamba wewe mwenyewe waweza kufanya, ama yani baadaye ukiolewa, kuna wengine hata baada ya kuolewa waenda bado masaloon kufanya waxing kwenye mapaja. Mume wako kazi yake nini kama wewe mapaja yako uweze kumonyesha mume wako kwa kufanya waxing? Kwa hivyo ni haramu mwanamke kumfungulia uchi wengine zaidi ya mapaja. Kwa wengine kule danger zone kabisa, kufungulia wanawake wenzao kwa kutengeneza mapambo na mengine. Ni haramu. Usianze ndoa yako kwa mambo ya haramu kama hayo, ndo baadaye ikaleta watoto wasikia watoto wasoelewa sini. Na ile gharama unayofanyia harusi usifanyie gharama ya haramu. Kama ni mwanamume wa gharamika, usitoe pesa za haramu katika kugharamikia harusi yako kisha baadaye utarajia watoto wema katika kile kizazi. Hauwezekani. Lazima kila kitu na njia zake. Utaka mema, tuma halali, ufanye harusi kwa pesa za halali, utapata watoto wema, watoto ambao kwamba wenye kusikiza, watoto wa maadili mazuri.
Kwa hivyo tusihige yani mifano ambayo kwamba si yetu katika harusi zetu tukaharibu harusi ya baraka ikaweza kuvundika anytime, na pia ikawa watoto watakaozaliwa pale watoto ambao kwamba hawasikii hawana maadili, kwa sababu wewe wakati unapoolewa unapooa umefanya mambo ambayo simridhisha Allah Subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kujenga na msingi mzuri, foundation nzuri, itadumu vizuri. Kujenga na foundation mbaya, msingi mbaya, itavunjika anytime, itakuwa haina mashiko mazuri. Kwa hivyo mwanamke siku ya harusi yake afanye bidii, aswali swala zote. Hukuweza kuswali kila swala kwa wakati wake, changanya dhuhuri na alasiri kwanza kabla hujaingia saloon, swali dhuhuri na alasiri kabisa. Kisha baingia, uwe alasiri utakoshai swali ushaitanguliza, wako wala mali kubali kwa mtu kuchanganya bila kupunguza. Uchanganya dhuhuri na alasiri, uswali, kisha kama saa 7 saa 8 utakosha uanze kupambwa, kisha magharibi kama hujamaliza tia nia magharibi nitaichelewesha taiswali shai. Ukifika nyumbani mume wako akukumbushe na wewe ukumbuke kuwa kuna kuswali. Sisi tumeambiwa tuswali sunna rak'a mbili, vipi tuacha faradhi? Tumeambiwa ukiingia chumbani na mume wako muswali sunna rak'a mbili, wewe faradhi hukuswali. Kwa hivyo tufanye bidii, tutunge faradhi za Allah Subhanahu wa ta'ala, tusifanye mambo yenye kukhalifu amri ya Mungu Subhanahu wa ta'ala, tukitarajia mazuri kisha katika ndoa zetu. Stage ya pili ambapo kwamba tutasema pia malezi huwa yafaa kwa mtu tayari aanze kuzingatia. Wakati mtu anaposhika mimba, mwanamke anaposhika mimba, tayari pia malezi yameanza. Kuanzia unapofeel ile mimba kama wanadada, mume umeambiwa mke wako amekwambia amekubashiria kwa nina mimba, umetia nia gani hii mimba mimi mke wangu ameishika? Ama ule mke ametia nia gani hii mimba naibeba mimi? Akametia nia nipate mtoto mwema, mtoto ambaye kwamba atasoma dini, ataieneza dini, imetiania mtoto ambaye kwamba atakuwa ameongeza namba katika Waislamu, amekithirisha watu wa khair, amekithirisha watu wa haki. Yani atienia nzuri nzuri ambazo kwamba zimewekwa na ulama. Kisha katika kulea hii mimba yenyewe, hakikisha wala halali. Usimpatie mke wako, usiende ukatoka haramu na halali wamletea ule mtoto yuko tumboni alishwa haramu na halali kisha tarajia atoke ana maadili mazuri. Haiwezekani. Sababu kubwa inayoleta watoto kwa tabia mbaya, watoto kuwa na maadili mabaya, ni chakula unachowalisha wale watoto. Ukiwalisha halali watatengea viungo vyenyewe automatically. Lakini ukiwalisha watoto haramu, viungo vao yani viungo havikubali kufanya taa vikiwa vimelishwa haramu. Havikubali kufanya mema hata ukavilazimisha. Kwa hivyo ile kinacho push mwili wako kufanya khairi ama kufanya shari ni ile riziki unayotia katika mwili wako. Ukitia riziki ya halali itakuwa sahali katika kufanya mambo ya khairi. Ukitia riziki ya haramu itakuwa haiwezi uzito kufanya khairi, itakuwa una sahali katika kufanya mambo ambayo kwamba ni ya shari. Kwa hivyo mimba ile inaposhika, yule mtoto maneno anayosikia kutoka kwa mamake na babake anapozungumza, kwa sababu mtoto akiwa tumboni ana sense kiasi fulani, anahisia hata kama wewe huwezi kufeel, lakini mtoto anahisia. Ndio tunaambiwa ukiwa na mwanamke ameshika mimba azungumze maneno mazuri, asikize Qur'ani, asikize yani maneno ambayo kwamba ni yaheri, kusikiza manyimbo huko ama watizama machafu ama wazungumza maneno machafu, yana athari kwa ile mimba ambayo kwamba umeishika wewe kama mwanamke. Malezi ushaanza kuyaharibu kabla mtoto hujamleta katika ulimwengu. Mtoto kabla yani mimba hujashika usharibu, sasa umeshika mimba pia waharibu malezi wa mtoto wako, na utakwenda kudhulumiwa, utakwenda kushtakiwa mbele ya Mungu kuwa wewe mtoto wako umemdhulumu malezi yake kuanzia akiwa tumboni. Wasikiza manyimbo, wasikiza usengenyaji, wakaa wasengenya, wakaa waangalia yani maangalizi ambayo kwamba hayafai kuangaliwa, wazungumza machafu, watukana, kisha utarajia yule mtoto atakuwa na athari gani ile yale maneno yake. Wako tumesikia life examples ambazo kwamba watu living examples ambapo kwamba mtu amejaribu mwanamke kwa mtoto wake katika mimba yake asoma Qur'ani kila saa, siza Qur'ani kila saa. Ule mtoto akizaliwa hakuchukua wakati. Alipozaliwa pia wakawa bado ina mume wake wasikizana Qur'ani katika hifdhi. Ule mtoto akizungumza tayari ni hafidh. Kwa sababu gani? Ya kuonyesha ile impact ya athari ya ile maneno anausikia. Watoto wao angalia watoto katika malezi miaka miwili mitatu. Maneno atakaozungumza ni yale unasikia nyumbani pale. Kwa hivyo wakati unaposhika mimba, kuwa makini maneno unaozungumza, kuwa makini unachokisikiza, kuwa makini unachokitazama. Usizame kitu ambacho kwamba chafaa, ukitazame kitu ambacho kwamba chamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile unapoamua
unapofika wakati yani stage ya kuzaa, ikifika stage ya kuzaa umejifungua, yani pia tumesema ukumbuke zile nia ambazo kwamba ni nzuri nzuri, na ufanye yale mambo ambayo kwamba Mtume wa sala ametuwekea katika mtoto anapozaliwa kufanyiwa. Umwadhinie shikio la kulia, umfanyie ikama shikio la kushoto, umfanyie tahnik kwa maana kuchukua tende, kisha uilainishe kwa yani kama wewe ama mtu mwema mwanachuoni ailainishe kwa mate yake, kisha umpatie badilisha kwa laini, umpatie hata kama asonde ile mate peke yake. Na hii sunna Mtume aliyofanyia watoto waliokizaliwa wakati wake, umfanyie tahnik, umnyoe nyele siku ya saba, umchinjie aqiqa, umchagulie jina zuri. Siku hizi kuna janga la kwa watoto wapatiwa majina hata maana yao hawajui. Mtu aenda tu tafungue dictionary ama internet atafute search, yani ataka tu jina la kipekee. Katika haki ya mtoto wako ni kumpa jina zuri. Usimpatie mtoto jina baadaye akaja kujuta akaja kusema kwa nini umenipa jina hili. Mpatie mtoto jina ambalo kwamba atajifakhiri nalo, jina la Mtume SAW, Muhammad, Ahmad, Mukhtar, Mustafa, Mujtaba, Muntaka, Hamid, Mahmud, majina ya Mtume SAW. Ukuweza majina ambayo kwamba Ubida, Abdullah, Abdul Qadir, Abdul Rahman, Abdul Aziz, Abdul Razak, majina ambayo kwamba yani Mtume SAW amependekeza, au majina ya masahaba Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, wote Muadh, Zaid, Muawiya, wote majina ambayo kwamba masahaba wote, majina ambayo kwamba yatamridhisha mtu, yani mtoto wako akikua atajifakhiri nayo. Vile vile yani katika majina mazuri katika ya kike, majina ya masahaba wa kike, Sayyidina Khadija, Aisha, Fatima alayha salam, Maria, majina Fatima tumesema, Maria tumesema, majina ambayo kwamba yako Sauda, Maimuna, majina ambayo kwamba mtu aki yani mtoto akiamka akiona maadili mema akijua mimi jina langu kama mke wa Mtume SAW, mimi jina langu kama binti ya Mtume Ruqayya Umm Kulthum, majina ambayo kwamba yako mengi tuyazoeshe. Watu wanambia majina haya yamezoeleka yako mingi, lakini ndio yenye baraka, yana impact pia kwa ile mtoto, ile jina lenyewe analotoa ina athari kwa ile mtoto. Si lazimisha majina ya kipekee ambapo kwamba baadaye ukifuatilia maana hata maana yake si nzuri. Kwa hivyo tusiende tu watu waenda hivi na wewe utakwenda hivi. Wengine wana lazima majina yao watoto wao yote yanaanza na a b, hata kama atatoka kwenye majina mazuri ya maswahaba, majina mazuri ya mitume, majina mazuri ya wake za Mtume sallam, hayajali yeye. Lakini mwenye akili na mwenye kutaka malezi mema kwa mtoto wake ni mwenye kumchagulia mtoto wake jina zuri, jina la khair ambapo kwamba tunasema ni haki ya mtoto katika jina. Kwa hivyo zile kufanya zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kumwadhinia, kumfanyia ikama, awe mtoto jambo la kwanza analosikia ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Askia la ilaha illa Allah katika sikio lake. Haya yote yanakusaidia mtoto kuwa na malezi mema. Baada hapo unapomnyonyesha yule mtoto, wakati wa kumnyonyesha mtoto hakikisha usiwe wafanya jambo haramu, usitizami jambo la haramu, usikizi ya haramu. Yote haya tunasema kwa vile mimba ilikuwa ina impact na vile wakati wa kunyonyesha. Si umekaa wasengenya, umekaa wasikiza umbea, umekaa waangalia mambo usifaa kuangalia kisha mumnyesha mtoto. Unapoanza kumnyesha mtoto bismillah, swalie Mtume SAW. Kuna watu walikuwa yani ile katika wewe unapotaja wewe kumtaja Mungu Subhanahu wa ta'ala kumswalia Mtume, iatengeza maadili yake yule mtoto kuwa atakuwa na maadili mema na tabia njema. Lakini kwa wewe katika kumnyonyesha watukana, wewe wamnyonyesha huanze na bismillah, wewe wamnyonyesha huchungi nianze na la kulia ama la kushoto, yani wafanya tu itakavyokuja, yani wewe twende tu yalla. Lazima unapolea mtoto kumnyonyesha, yule baba anayekuletea riziki ya kumnyonyesha yule mtoto ambaye kwamba itakupa ile maziwa awe aleta riziki ya halali, mwambie mwanamke kuwa mkali, mwambie mimi usinilete, afadhali tulale njaa, lakini riziki ya haramu usinilete. Lakini siku hizi wako wapi? Siku hizi wewe mwanamume utakuwa pushed mpaka utafute haramu umlete, bora mke ale, bora ambapo kwa zamani ilikuwa mke alikuwa akichunga akimuuliza mume wake, hii umeitoa wapi pesa hii, umeitoa wapi? Lakini siku hizi wewe lete iba ukitaka, mimi sitakujua, mimi muhimu nataka pesa kadhaa, nataka kadhaa, nataka kadhaa. Usaidiane katika kutafuta riziki ya halali, yule mtoto anapoonyeshwa ile riziki iwe na impact yake. Yale maziwa unamnyonyesha, kwanza muhimu yule mtoto maziwa ya mamake, usimnyonyeshe maziwa ya mtu mwingine. Kisha
as much as possible maliza umri wa kumnyonyesha yule mtoto. Yote ile ina impact nzuri, ina impact yani afya, kiafya na kidini kwa yule mtoto ambaye kwamba amezaliwa. Kwa hivyo tuepuke kutizama matizamo mabaya, tuepuke kula chakula chenye kumuudhi mtoto, tuepuke kuzungumza matamshi mabaya wakati kuanzia una mimba mpaka wakati unaponyonyesha yule mtoto, kwa sababu yote yana athari kwa mtoto. Kama tulivyosema, tumesema watu wamefanya example kuwa mtoto wao anaponyonyesha tangu amezaliwa, wao wasoma Qur'ani tu, wao washama Qur'ani tu, mtoto akizungumza azungumza ni Qur'ani. Kwa hivyo na wewe jaribu, like angalia sisi jamii yetu tumefanya example kinyume kwa matusi. Mtoto tangu azaliwe, tangu mimba imeshikwa mpaka azaliwe, asikia matusi, akitamka tamshi la kwanza ni matusi, anaja kutaja matusi yenyewe, lakini matusi ndo amekuwa mepesi. Wewe mtoto wako mpeleke nyumba kwamba kuna watoto wengi matusi. Akirudi kwako baada ya wiki utasikia matusi kila aina. Yote yanayosha kwa mtoto anakuwa athirika na yale anayosikia, athirika na yale anayotazama. Uweze kutaka mtoto wako azungumze mazuri, asikize mazuri, atazame mazuri, wewe mwenyewe hufanyi. Kwa hivyo kwa ufupi, tukifupisha message yote ya leo ni kwa malezi yanaanza kabla kuzaliwa yule mtoto, kabla mimba yake. Unapoamua kuolewa ama kuoa, yule partner unayemchagua ndio umechagua babake mtoto wangu, umechagua mamake mtoto wangu. Kwa hivyo kuwa makini katika kuchagua partner wako katika maisha yako, ndio atakuwa mlezi wa mtoto wako. Ukikosea, umekosea first step ya kulea. Na miongoni mwa katika mambo kwa utiania nzuri, yote hayo tumesema usifanye katika mambo kwamba ya somridhisha Mungu, maasi katika harusi yako. Pili, unaposhika mimba, mimba ile uibebe kwa mambo ambayo kwamba adabu za kisheria, umtaje Mungu kila saa, usome Qur'ani, usikize Qur'ani kama hujui kusoma, ufanye mambo kwamba yamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamzaa yule mtoto, ufanyie zile sunna mtume amekuwekea. Huwezi kuchinja, fanya zile unazoweza. Fanyie tahnik, muadhinie, fanyie ikama, mnyoe. Kuchinja hukuweza, sasa baadaye Mungu atakuwezesha. Lakini jaribu as much as possible zile sunna umewekewa za mtoto anaozaliwa umpatie. Umpe jina zuri, tumesema ni katika jambo la msingi sana na katika haki za mtoto kumpa jina zuri. Baada hapo kumnyonyesha, pia uhakikishe ile mimba anaposhika mke wako, riziki anayokula mke wako ni ya halali, ili iwe na athari nzuri kwa mtoto wako. Anapomnyonyesha pia, riziki anayokula mke wako ni riziki ya halali, ili iwe na athari nzuri kwa mtoto wako. Na anaponyonyesha mke wako, mwambie uwe katika hali ya tahara, jaribu uwe na udhu kila saa anaponyonyesha. Uwe wewe, hayo tusisemi kwa ni lazima, ni vizuri na ina athari mzuri kwa mtoto. Uwe na tahara, umtaje Mungu bismillah, umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimaliza useme alhamdulillah. Yaani umfundishe, umsikizishe mazuri, usikize mazuri, uache kusikiza mabaya, kuzungumza mabaya katika wakati wa kunyonyesha. Inshallah ukianza hivi tulivyosema, wewe tandika ulale. Usitandike ulale kulala, lakini umefanya ile msingi wako, umeweka vizuri kuanzia ndoa, kuchagua partner, kuanzia mimba umeiba vipi, na mtoto paka kuzaliwa kwake, malezi yake, kumnyonyesha wake umeenda vizuri. Pengine ni sahali, lakini ukiharibu huku katika kuchagua mume ama mke, ukiharibu huku katika mimba ulipoishika uliyoyafanya, ukiharibu katika kumalezi mwanzo kumnyonyesha ulipoyafanya, ukiwa umempokea na mapati na madisco na mangoma na manini, basi usilalamike baadaye akiwa mtukutu, usilalamike ikiwa hana maadili mema baadaye. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuwalea watoto wetu katika malezi mazuri yenye kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kuchagua mume na mke, tuchague wale ambao kwamba wataswilihi kuwa ni baba na mama kwa watoto wetu. Tusiwe baadaye watoto tushtaki kwa, ya Allah, huyu ndiye alinichagua baba mbaya, ya Allah, huyu ndiye alionichagulia mimi mama mbaya. Tusiwe baadaye baba mtoto yuajuta, umenichagulia mama gani wewe? Mtoto yuajuta, umenichagulia baba gani wewe? Mungu asifikishe katika hali kama hizo. Mungu atutengenezee watoto wetu tulionao na tutakawapata. Mungu ajalie ni wema pia, na wale watakuwa Mungu ajalie wachague partners ambao kwamba wataswilihi kwa wazazi, na tunaposhika mimba tushike yani, wanaposhika mimba wanawake wawe na adabu za kushika mimba, za kumswalia mtume, za kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanyeni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumzaa pia na kumnyonyesha, yote yaende katika njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio watoto hawa watakuwa na maadili mazuri. Paka hapa natosheka. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورمضان مبارك، والصوم مقبول، وأسعد الله أوقاتكم.